Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinafikia meza yetu ya habari ni kwamba wanahabari maarufu watatu walio katika vyombo vya habari maarufu nchini wameweza kushambuliwa eneo la Matungulu, kaunti ya Machakos, sasa hivi walipokuwa wakiripoti msako dhidi ya pombe haramu leo. Katika taarifa, baraza la habari la Kenya limethibitisha kuwa wanahabari maarufu Mike Ndunda kutoka Kamba TV, Richard Muasia kutoka Athi yani FM na Boniface Mutisia wa Motongoi TV walishambuliwa baada ya kualikwa na chifu wa eneo hilo Francis Mulinge eneo la Machakos kuangazia shughuli hiyo ya pombe haramu. Nikimnukuu, alisema baraza la vyombo vya habari nchini Kenya limelaani vikali shambulio dhidi ya wanahabari waliokuwa wakiripoti operesheni ya usalama katika shimo la kutengeneza pombe haramu huko eneo la Matunguli, kaunti ya Machakos, mnamo Septemba tarehe 13 mwaka 2023. Mkurugenzi mtendaji wa MSMCK David Omoyo aliweza kusema katika habari hiyo, tunapenda kuwakumbusha wananchi kwamba uhuru wa vyombo vya habari ni nguzo ya msingi ya jamii ya kidemokrasia na waandishi wa habari wana mchango mkubwa katika kuhabarisha umma kwa kuangazia maovu ya jamii. Ni muhimu waandishi wa habari wafanye kazi zao bila hofu ya vurugu au vitisho. MCK hata hivyo haikutambua washambuliaji ama kuwataja, lakini ilionya umma dhidi ya kuhujumu kazi ya wanahabari kote nchini. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kwa utendeti.